Wewe dogo, unafanya nini hapa? Nakojoa. Nini? Hivi akili zako zina akili kweli wewe zinafanya kazi? Hapa wameandikaje hapa? Barafu zinauzwa hapa. Panauzwa barafu wakati umeambiwa usikojoe hapa. Mshika chini kwanza. Kamata mzuri, shika. Kamata, usijifanye. Yaani umeambiwa usikojoe hapa. Unakojoa hapa kumbamu. Kelele, inuka. Aya, kwenda kwenu. Kesho nikono narudi hapa tena nikunakojoa nitakuumiza. Kwenda.